tupungiane mikono namna hii kwamba amani inatawala Ngorongoro. Hakuna mtu kuondoka kwenye nyumba yake, hakuna mtu kuzuiwa kutembea, hakuna mtu kunyimwa matibabu, hakuna mtu kunyimwa huduma ya afya. Shule tunakwenda, kila jambo la haki ya binadamu tunalipata. Samia oye! Mheshimiwa Waziri, hapa watu wanauliza hiyo jieni, hiyo jieni, hiyo jieni. Nilivyomwelewa mimi, mamlaka yangu ni kuwaelewa viongozi wangu. Kwa ujumbe aliobeba wa Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake hiyo jieni imesimamishwa. Na ndio maana hautahamishwa kwenye kijiji, hautahamishwa kwenye nyumba yako, na zile huduma muhimu ambazo zilikuwa zimezuiwa, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, zirudishwe haraka iwezekanavyo. Na ndio maana Mheshimiwa William Lukuvi amempa maelekezo mkurugenzi wa hifadhi ya Ngorongoro, kama ni choo na ile pampu ya maji yote, kazi yangu mimi ndio kibarua changu, asipotekeleza napiga nyundo. Tumeelewana? Lakini pia Mheshimiwa William Lukuvi katoa maelekezo ya Daktari Samia ya kwamba hata ule muda wa kufungiwa saa 10 na kuzuiwa kupita getini, muda uongeze mpaka saa 12:30. Sasa la mwisho ambalo mimi nimeelewa vizuri, wako vijana wadogo zetu, watoto wetu, wakati wa kuandikishwa walikuwa hawajafikisha miaka 18, wakipita pale getini hawana kitambulisho. Wananyanyasika na kusumbuliwa kama vile hawaendi nyumbani. Ombi langu, Mheshimiwa Waziri amemwelekeza mkurugenzi, yanafunguliwa madawati ya kuandikisha watu wa kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Tutumie fursa hiyo kujiandikisha wote, na vijana wetu waliofikisha miaka 18 wafanye nini? Tupate viongozi wazuri wa serikali za vijiji, lakini pia watoto wetu watumie vitambulisho hivyo kupata haki zao za msingi. Tusipofanya hivyo, tunaweza kukaribisha wageni wakatuvuruga. Hapa nyinyi wote ni wazawa, ndio maana kuna amani. Wangekuja watu wageni, wangetaka chokochoko, sifai nini? Kwa sababu wapo wanaonufaika na migogoro. Migogoro ikiwa mikubwa ndio unakula hela. Wewe unapigania haki yako, kuna mtu naye afanya nini? Anaishi huko. Ikitaka kuisha mgogoro, anaanzisha jambo. Ndio maana waziri amemalizia kwa kusema tusirubuniwe tena na watu wengine.